Hii ni kijiji kidogo sana inaitwa Ngenjemi, ambao rais mwenyewe amekuja. Ni heshima kubwa sana kwa Olenjoe na kwa Wamasai wote wa Narok na hata wa Kajiado. Tunakushukuru sana mheshimiwa, na tunakupenda kabisa kabisa, maana ziko sababu nyingi ya kukupenda wewe, nyingi sana. Your Excellency, sitaki kufanya maneno marefu, lakini nataka kukuambia Wamasai wote wamekubali. Umeona wajumbe hapa waliosema na watakaokuja kuwa wamekubali kuunga serikali yako mkono. Wenye na jana yetu ele bia na ade kai kama nalo au huru.